chapia na sisi ya Trege Aeration, Instagram, Facebook, Twitter. Yuna mba kupa chindipo yuko Love From Each Area. Inakuna isaji after kubiga to the fullest. Guess who's coming in the yard? Raska Iggy. Yeah, welcome to the yard, man, the Rasta. Thanks. Thanks a lot. Bless the love. Raska Iggy. Yeah. First thing first. 2 weeks ago, nilikuwa kwa stage. Nilikuwa napanda ndai, tulikuwa na zaga for raga. Tulikuwa napanda gari hapa nje KU tu. Oh. Then guess what? The driver just asked me, Raska Iggy alienda wapi? Oh. I didn't have the answer. Oh. So, Raska Iggy, where have you been? What have you been up to? Oh, I've been around, very much around. Nimekuwa nikifanya muziki bado. Nimekuwa bado niko kwa hii field. Yes, eh? Labda tujapatana na wengine juu nilitoka kwa road kiasi. Lakini bado niko tu kwa industry music. You dare still? Yeah, man. Yeah, man. So, Raska Iggy, take us through the journey. When the artist rootsical, your style is rootsical. At what point uli fall in love na reggae music, unoka decide, this is what I'm going to sing? Oh, from a very long time. Unajua, I've grown up in the ghetto. Na when you're in the ghetto, ghetto gani? Kwetu hapo home ilikuwa ni pali inaitwa Mwirish, ambayo iko tu karibu hapo hako industry, sijui unajua. Hapa tu Kasarani. So I've been in the ghetto for quite some time, eh. Okay. So hiyo ndo music ambayo inakuwa ikiwa pale kwa kwa ghetto. Okay. So at that time nika fell in love with music ya reggae. Yeah, alafu kuna mabeste wawili watatu walikuwa wanacheza reggae hizo magita. Okay. So at least wakanifanya pia nikajifunza gita na nikapenda sana tena reggae music. Yeah. Na studio session yako ya kwanza ilikuwa wapi na track gani ilikuwa kwanza ya reggae music wewe ku drop? Hey, ilikuwa kitambo around 2000 hapo. Kuna downtime 2000 around 2000. Okay. Lakini siku hiyo tulicheza pale ilikuwa ni Wamaito production kitambo. Pondo tulicheza tracks zilikuwa kama mbili. Moja ilikuwa inaitwa Comeback na nyingine ilikuwa inajiita Jipe Moyo. Okay. Yeah. Through the years, so far umekuwa ukirelease so many tracks, kuna new projects na umekuwa na band. Band imebaki wapi? Yeah, band. Tuna band. Na band ambayo iko hapa Zima, ambayo pia inalidwa na brothangu anaitwa Mugashi. So tumekuwa tukiwa session kila wakati. Okay. With the time, labda mkitukubali, tutakuja labda tufanya kashua pa kiasi tu. No, definitely. Yeah, na band naituaje? Inajitaga The Blackstone Band. Blackstone. Yeah. Massive. Na kuna any other instrument you play? Yeah, I play the bass guitar, na rhythm, na beat ya keyboard kiasi. Yeah, na drums pia. Kuna track moja ni music ya track yako, yani inakuwa gani, sijui ni describe aje, but it inanipatia vibe moja rootsical. Why? Oh. Why? It has to be this way. Yeah, man. Tell me about this track. Ilikuwa when now? Inspiration ya track ilikuwa gani? Ilikuwa around 2000 hapo and 10 hapo. Tulikuwa kwa studio pale. At least kulikuwa na producer alikuwa ametengeza hiyo track. Okay. Alafu nikaisikia iko poa sana. Katika tu ile session ya studio, nikaianguka tu hivyo tu. Iko kama kumasha tunayo. Tulikuwa na producer wangu ambaye anaitwa Long Chess. Hiyo ilikuwa tu kitu ilikamtupa studio hivi. Okay. Na tukaifanya tu the same day. Yeah, man. Yes, sir. DJ. Wacha kaiji apatie watu good feeling kwanza. Why? It has to be this way. I wonder too. Kaigi, nina influence sound yako? Oh, azena. What influence like music yako, the way you sing, what inspires themes zako? Okay, zile mambo zina ku surround maishani. Okay. At least, hiyo ndo huwa zina inspire. Maybe from the kind of things that you see around, the kind of things that people are passing through, hizo pia ndo huwa inspiration zangu. So when I'm writing a song, huwa na base kwa hizo vitu ambayo labda nimepitia mwenye, ama wengine wamepitia. Okay. Yeah. So, Raska Iggy, it's almost 20 years for you in the industry. Yeah. What should people expect from you and apart from what should people expect from you, how the industry your reggae imekuwa so far on your side, because it's 20 years is a lot. Have you seen the breakthrough? What are the challenges we face? What are the achievements we make within the years umekuwa ndani? Sikuizi na furahia sana, at least na music imeendelea sana, imegrow sana. But back in the days kulikuwa kuna shida mingi pia za kupata hata studio ambayo ilikuwa poa ya kurekod. And I want to thank Mike Moremi, ambayo pia alinimeta katika hiyo studio yake ilikuwa inajita The Point 45 Records. Okay. And at least si watu wengi walikuwa na
wange kupatia ile motisha, lakini yeye alinipatia motisha kuendelea. Mm-hmm. So I give him all the honor. Mm-hmm. Alafu squeeze naona music iko tu poa. Mm-hmm. At least si kama kitambo ilikuwa ni ngumu kupush squeeze through Facebook. Mm-hmm. Ama kwa social media inakuwa ni rahisi kujiendelesha sana. Mm-hmm. Yeah. Na industries in general imekuwa na growth according to you, na what unafaa ngoje nini from Kaigi in the next coming maybe 2020? Mm-hmm. At least by the way niko na album size 3. Mm-hmm. Na kuna nyingine ambayo pia iko on coming. Mm-hmm. So nina ya kwanza ilikuwa na jita Africa Forgive and Forget. Mm-hmm. Industrial Slavery ilikuwa ya pili. Mm-hmm. Na Series of Problem. Mm-hmm. Na sasa niko na moja ambayo I am working on it. Mm-hmm. Released when? Niki by wacha tuseme by the end of this year nitakuwa nimei finalize. Mm-hmm. Na nimei shoot. Mm-hmm. Video na niweke kwa nini kwa media. Release will release hapa Kaigi. Ah, kawaida, kawaida. Release hapa. Ya brother yangu lazima. Yeah, man. At least hata na shukuru KUTV. Uh-huh. Kuna wakati pia nimekaa once. Mm-hmm. Na at least thanks for the support. Mm-hmm. Ambayo pia at least mnapatia wasanii wa reggae. Mm-hmm. Okay. Na Mungu awapatie motisha kabisa kuendelea hivyo. All right, now maybe any artist and talk work with you, any other programs may implement kwa street pale in order to empower other people. Mm-hmm. Kuna I have a small studio. Mm-hmm. So at least wanna na record watu wengi. Mm-hmm. And this time I want to give thanks to my very young and upcoming musician ambaye anaitwa Elvo. Mm-hmm. Ras Elvo, he's going to places. Mm-hmm. At least naona ako tupwa na I mean, is any track? Yeah, Melody, tumefanya ngoma tatu hapo. Mm-hmm. And he's coming to tufanya zingine mbili. All right. And at least that and I'm introduce pia hata hapa. Definitely lazima come yard pia. Yeah, yeah. Mm-hmm. Man, alafu pia tuone vile tunaweza pushii music ya reggae mbele. Mm-hmm. So yeah. Now una record, do you have your recording studio ama una record kwa any other? Yeah, I have a recording studio ambayo inajita Farm Records. Mm-hmm. So at least it's open to the public. Iko based wapi? Iko based at Githurai 44. Mm-hmm. So at least anyone who so any reggae artist can pop in anytime and anytime, do a thing. Yeah. Collabs uko open ama umefunga hiyo chapter sasa hivi? Niko kwanza kuna ready moja ni metwa juzi inaitwa Never Give Up Freedom. Mm-hmm. So at least naipatia na kwa ma watu kadhaa. So if kama kuna mtu ambaye anataka pia kufcome is joined to nataka ku release your rhythm. Mm-hmm. Maybe by December hivi. Oh, so by December anyone anaweza yeah. Join in and any artist anaweza come in na afanye the recording. Yeah, man. Oh, DJ. Yes. Kuna any swali kwa Ras hapa? Kwanza mimi nitabiga pa audio producer wako. Yeah, nasikia audio zako ziko so heavy. Mm-hmm. Na ziko poa. Mm-hmm. Wewe kwa environment yako ya reggae. Mm-hmm. As much as najua umekuwa 20 years in the industry. Yeah, unafikiria local music ina catch up aje na international scene ya reggae music? Tumefikia wapi kama wa Kenya in reggae mm-hmm. scene compared to international music right now? Kwanza niseme I'm very sorry kwa sababu ya the Kenyans do not mm-hmm. embrace their the own. People. So imekuwa at least most of the time hata Kaigi. When you yeah talk to the people. Okay. Mm-hmm. When okay I am saying mm-hmm. in Kenya most of them hawako na tuembleza hata the media na nini. Mm-hmm. At least thank you kwa sababu mnatupatia platform. Mm-hmm. Zamani ilikuwa ni ngumu sana ati upeleke ngoma yako upeleke pale icheze. Mm-hmm. So at least walikuwa unapata tu anacheza music za nje. Mm-hmm. Na hiyo ndio ile kitu imefanya industry ya Kenya imeenda mm-hmm. down. Mm-hmm. Na kuna wakati mwingine nimesikia watu wakisema play Kenya music. Okay. Na wakitucheza hivi at least we are going to far very far places. Mm-hmm. In fact hata music zetu zimechezwa nchi za nje. True. Na wanatupenda sana huko. Mm-hmm. And then when you come back here at least inakuwa ni ngumu kupenya. So lakini, people don't accept their own people. They don't accept their own, but in ukipeleka ngoma zako nje huko unasikia zimecheza sana mpaka hata ziko kwa chat. Mm-hmm. Za hizo nchi za nje. Mm-hmm. Lakini so I want to embrace the Kenyan people mm-hmm. na artist. At mm-hmm. least to come together mm-hmm. and we'll push our music to the farthest mm-hmm. end ile neza. And if I ask where do you think the disconnect eco between the artist and the singers? Ama nini na disconnect inafanya nyinyi maybe the people don't listen to you, maybe they don't relate na content mnatoa ama what do you think is the challenge and how to address it? Okay, I'm sorry to say mm-hmm. Hata kwa media jakuwa rahisi. Okay. When you want to take your music to the people the people mm-hmm. and then okay siku hiyo itachezwa siku moja ya pili lakini itakuwa noma unapata kuna wasee wanakuambia lazima tupike kitu unajua inakuwa ni ngumu pia music kuendelea hivyo kwa sababu mm-hmm. labda wewe uko underground pale. Okay. Unataka ku put your music pale mbele lakini mm-hmm. kuna limitations pia hapa kwa mm-hmm. kwa media mm-hmm. yeah man. All right, all right.
missing you. New track imetoka when ama watu wanazipata wapi kwanza? By the way, missing you ni track ambayo nilifanya, is one of the za kwanza zile niliandika. Na niliandika back in the days. Okay, it was story ya mtu ambaye, there was a girl who was going back to the university. Okay. And then hiyo time ya kubreak wakiachana. Mm-hmm. Nikaona kulikuwa ile ugumu walikuwa wanaachana. Mm-hmm. So at least when we came back, tukacheza guitar na yeye. Mm-hmm. And then sasa ndio nikaandika hiyo ngoma missing you. Okay. Mm-hmm. So really second you when? I hope to release it very soon. Mm-hmm. By the time hiyo itakuwa kwa album nyingine ambayo nimekwambia. Okay. So I hope to release zote zikiwa pamoja December. Oh, iko album. So yeah. Album umeniambia jina inaitwaje? Hiyo album inakama. Hiyo bado sijaipatia jina. Okay. Kwa cooking. Yeah man, lakini kuna tracks kadhaa nimemaliza. Mm-hmm. So moja inajiita Time and Tide. Mm-hmm. Alafu sasa hiyo missing you, kuna nyingine Comeback Girl. Ziko kadhaa na ziko ngoma kadhaa tuseme zile zimemalizika, so ni kama mbili ama tatu ambazo nitafinalize kufanya video. Mm-hmm. So before tumalize, tunakuwa na privilege ya kupata exclusive hapa ndani. Yeah man. Give us exclusive moja a cappella hiyo album. Oh, exclusive tu a cappella moja, tuguze tu kidogo. Oh. Watu sikie any track kwa hiyo album. Oh, something. Okay, kama sasa acha nione ni kuna ngoma kadhaa hapo, sasa sijui ni gani. Chagua tu your favorite ili utapatika line 2-3 hivi. Okay. Yaman. Kuna hii ngoma inaitwa Comeback Girl. Mhm. Ama lakini kuna nyingine pia nilikuwa nimeandikia inaitwa Ndoto. Ndoto? Ambayo nime pia nataka ni release. Mhm. Hii ngoma nili it came to me while I was sleeping. Okay. Na nikajipata how and good if we people can live together in unity. Mm-hmm. Kwa sababu when you look around, kama Yesu alisema, hakuna the greatest person who want to be in this life mpaka ajifanye kama mtoto. Kweli? But in Kenya, I am looking when we see people are so much divided kwa vitu mingi ambazo hazina maana. Mm-hmm. So nikapata hiyo inspiration ya kusema niliota ndoto, nikaona watoto wakiimba moto wa upendo una joto, na tuta ubadilisha ulimwengu kuwa uzimaje, pamoja tutaishi kwa bidii yangu na wenzangu, tutaishi pamoja kwa furaha, wameshikana mikono kwa pamoja wanavuta, pasiwe nalo jambo ngumu la kuwashinda kwa pamoja, na tuta ubadilisha ulimwengu kuwa uzima, pamoja tutaishi kwa bidii yangu na wenzangu, tutaishi pamoja kwa furaha. Yaman. Massive. Yeah. Raska hiki tukimaliza, DJ Wolan, tukimaliza, watu wanaweza kubook aje social media zako? Anyone wants to book you, use your band, wanaweza kuaccess aje? Kwa social media utatupata pale kwa Facebook. Mm-hmm. Ukienda utapata Henry Kaigi. Mm-hmm. Utapata Raskaigi pale. Mm-hmm. Hizo platform zote najitaga Raskaigi. Mm-hmm. So ukitafuta tu kwa Raskaigi utanipata tu pale hivi. All right. DJ, one last track tukimaliza.